shoes for the journey we did the day before yesterday. Wale ambao hawakuwa walipitwa kabisa. For those who were not there, they lack a lot of things. Tulikwenda kumkutano Skanderborg. We went to the Skanderborg conference in Skanderborg. Na mkutano ulikuwa mzuri sana kabisa. And the conference went good. Wenyewe huko wanawasalimu wote. Those who are there, they just greet you. Amen. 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 Tunashukuru kwa wote ambao walijitoa kwenda kumshiriki Mzee Virunga. We thank God for all who came to assist Virunga. Hii ni ishara ya wito na Mungu awabariki sana. May God bless you for this. Amen. Amen. Ninajua labda usiku wa jana mlikutana na challenge kidogo ya mafundisho ya mchanganyiko. Maybe you met some kind of challenge yesterday. Lakini mubakilie katika mizizi. But you have to remain on your roots. Bakilie katika mizizi. You have to remain on your roots. Na mchanganyikiwe. And don't be confused. Ile ambayo tunaamini, what we believe, na tunaamini yule ambaye alituita katika yeye. And we believe the one who called us. Mtu hawezi kukuambia Roho Mtakatifu alimanze katika kanisa. No one will tell you that the Holy Spirit may not say anything in the church. Kwamba you cannot talk in tongues in the church. Ya kwamba hawezi kaongea na lugha ndani ya kanisa. It was a tragedy. He qualified. Because those Acts of Apostles chapter 2 and verse 3. When the Holy Spirit came upon the apostles, they were in the church. They were in the church. They talked in tongues in the church. First Corinthians chapter 5, First Corinthians chapter 12 na 12, First Corinthians chapter 14 na 14. All of this Paul is saying it could be good all of you to talk in tongues. Anasema ni nzuri kwa watu wote kuongea katika lugha. A person when he reads one verse and comes to it and say God says we have to do this, that this is a spiritual tragedy. Wakati mtu anakuja na kusema Mungu anasema tufanye hii, hiyo sio kwazo. This is why I told you we must have a spirit of discernation, a spirit of maana tunapaswa kuwa na roho ya uchambuzi, wisdom and a spirit of knowledge in the word of the Lord, in the word of God. Na kuwa na hekima vile vile na ujuzi ndani ya neno la Mungu. No church of apostles, tume ambao ilizuia. No church of apostles that was not allow tongues in the church. Ambao hairuhusu roho mtakatifu ndani ya kanisa. Unless Jehovah's Witness who will come before you and tell you the Holy Spirit, the tongues are not biblical. Ni wa Jehovah watemwende Jehovah atakwambia kwamba kuonena kwa lugha haiko Biblia. Seventh day they failed to give us a house to worship inside. Na, they said wa septième jour nao walishindwa kupatia nyumba kwa sababu ya hiyo. They do not believe in tongues. Hawaamini kuongea kwa lugha. There is no difference with the other teaching we had yesterday. Hakuna tofauti na hiyo mafundisho tulipata jana. I was supposed to leave the time before, but I decided to stay that we may not go from there with the confusion. Nilipaswa kutoka mbele lakini nikasema acha nibaki tu. That was not true and you won't put that in your head. Na hiyo haikuwa kweli, mnapaswa kujua haya. If God releases a gift to talk in tongues, kama anafanya zawadi ya kuongea kwa lugha. It's like a person comes with a verse and says Jesus says he's a son of God. Ngoka mtu anaweza kuja anasema Yesu alisema yuko mwana wa Mungu. He is not God. Lakini yeye si Mungu. Is it biblical? Je, sio Biblia hiyo? Is biblical. Ni Biblia. Is written in the Bible. Inaandikwa na Biblia. You cannot say no, it's not written in the Bible. Hawezi kusema hayaandikwa. The truth that lies into that way. Ukweli ambao iko katika ile neno. That's what you have to ask for knowledge and wisdom. Unapaswa kuomba hekima na ujuzi. And this is why Jehovah's Witness they do not accept Jesus as God. Ndio maana watu watemwea wakubali Yesu kama Mungu. If you go into the Bible, the Bible says, writes that
Paul says you drink wine for your stomach. Na wakati unasoma Biblia inaandika kama Paul alisema kwa sababu ya tumbo lako kunywa mvinyo. And when you come with one verse you want to stand on the Bible say the Bible allows to drink alcohol. Wakati unasimama kwenye madhabahu unasema Biblia inaruhusu kunywa mvinyo. We must apply the wisdom of the Lord in the way, especially for those who study. Ekipa na neno la Mungu. Amen. Amen. May the Lord bless you. Acha kuwabariki.